Hey, Kaboge, my son, let me tell you how we used to go through a lot in the past. Mm. Let me tell you. Unaona vile munaamka 6 kukunywa breakfast asubuhi. Sisi tulikuwa tunaamka 6 kukamua ng'ombe ngapi? 1000. 1000 cows. Mom. Mm. 1000. Sumelela starehe constituency. Sindio nimelela starehe constituency. Mizo ng'ombe ni nini? What did you just call me, Kabu? Huh? What did you just call me? Mom. We used to milk 1,000 cows. Alafu, unaona sayo starehe ni umesema? Nilikuwa natoka starehe Nairobi. Tumutu hapa Mombasa. Every morning to go to school. Mombasa. Starehe to Mombasa. Imagine. Mom, suluwacha shule ukiwa nursery? See, now, before that nursery, we used to, nilikuwa natempea. Nairobi to Mombasa every morning. Mama uliniambia ukiwa nasari, ulikuwa unapelekwa shule na mama yako. Sasa ulikuwa unaenda aje peke yako? Si alikuwa ananifikisha kit. I was meaning ananifikisha kit. Alafu ananiacha naendelea na safari. Me, I used to suffer very much. Alafu sasa, unaona vile nyinyi mkikosea, mnachapwa kipoko, sijui mnafanywa nini. We used to be pigwat bullets. Papangu alikuwa ananipiga bullets. Bullet risasi kabugi, nimepigwa side. Mama kwani babako alikuwa mzungu? No, but yet, alikuwa na work na polisi. No, so lai, yet I can't. Ukipigwa bullets na si uhuru unapigania. Mnu upigwe risasi. Sichu umekosea, you've made a mistake. You are being given bullets. Na uku kufa. 25 bullets. Na I have. Auta shimo mama una. Shimo, siyesu kuonyesha siya miyamata. You want me to show you my nakedness? You want a curse? 25 bullets. Alafu, let me tell you, unaona file nyinyi munakatia wasichana squeeze yo nini. Me with all this urempo, nilikuwa nakatia papa ako. Unacheka nini? Unacheka nini? You don't think I'm beautiful? I do, but ulikatia baba yangu. We used to fight. We used to fight for. Mimi nilipigania papa ako. I used to fight at accounts for your father. So mom, you are beautiful, but ulipigania baba yangu. Yes, that is what I mean. You know, I used to, unajua munaweka wasichana kama watano hivi mnaambiwa now fight. And I fought for your father and I won. Usinione hivi, me with this urembo, I am very strong. Nipige chai ya maziwa. Nataka chai ya maziwa mama. Nataka chai. Ya maziwa. Nataka maziwa. Hiyo maziwa mnakunywa kunywa hata, sisi hatukua tunakunywa sana. Musikunywa mingi. Ndio maana, kama mama mkuwa mnakunywa maziwa. Sawa. This generation. Gen Z generation.